Wakaazi katika kaunti ya Tana River wamelitaka bunge la kaunti hiyo kumchukulia hatua za kisheria gavana wa kaunti kwa madai ya kuhujumu na kudharau maamuzi ya bunge. Wakiongozwa na wanaharakati, wakaazi hao walifanya maandamano kupinga uamuzi wa gavana kumrejesha kazini meneja wa manispaa hiyo aliyeng'atuliwa ofisini na bunge la kaunti hiyo kwa madai ya kukiuka sheria za kazi na ufujaji wa fedha za wafanyakazi. Juzi tukaletewa county secretary. Ile swali imeulizwa ya kwamba mimi ndo nimuuliza kwa nini Jacob amerudi kwa ofisi. Sawa sawa? Paka wa sasa hatujajua kwa nini Jacob amerudi kwa ofisi. Kamati ilipoleta majibu huko kwa bunge, nyumba nzima, hakuna mbunge ambaye alikuwa kwa hiyo nyumba alipinga uamuzi ya kamati. Wote walisema huyu ofisa hafai kukaa kwa ofisi.